na hawaogopani kwamba wewe Mario ukitoa na Mbosso atatoa, kwa sababu kila mtu ataenda kupata mashabiki wake na Rayvanny atatoa. So lakini ndio maana nashauri kwamba lazima hawa wasanii tukubaliane, tuje tukae, tuwe tupikwe chungu kimoja, hapo itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuachiana magepu. Lakini kwa sasa hivi hilo bado halijafanikiwa, ndio maana umeona wanapandikiziana. Hata mimi mwenyewe nadhani next week nitaachia wimbo wangu mpya, nitaachia bila kujali nani anaachia, tutapambana huko huko YouTube. Eh, kama nasema nitaachia. Eh? Hata kama Diamond atachia. Kwa sababu Diamond itakuwa niko naye, atakuwa ananiambia kabisa kama ndugu yangu hapa usiachie. Diamond niko naye kila siku, lakini tofauti na Diamond sioni kimburugutu yoyote ambaye anaweza kunizuia. Yeah. Yeah. Sawa. So, naomba nimalize hili mara moja. Tukiangalia level za international, kwa mujibu wa Nigeria wenyewe, wametuzidi bao Tanzania kwenye level international kwa sababu kuna raia wengi sana kule. Sawa. Wako wengi wa high bond. Diamond ni giant tiali Africa. Yeah. Unafikiri kitu gani ambacho kifanyike kwa wasanii kama kina Mario, kina Jemelo, kina Mbosso kwenye levels international? Ulivyokana Diamond experience na alivyokuadisia, embo hapo kidogo kitu ambacho nafikiri tutaweza kupenya kwa compete na West Africa kijumla. Mimi nadhani wa Nigeria kwanza kinchi wako wengi, kinchi. Lakini kinachotuponza sisi wa Tanzania kila siku nimekuwa nazungumza ni Kiswahili. Muona bana, Kiswahili kinatuponza sana. Wazungu wakisikia tunaimba Kiswahili wanasikia kama tunaimba kiruga tu, hagabodeshe keboda mboda deke tunumbodogolo segedogo magadaga, hawaelewi ni kitu gani kinachoimbwa. Ni kweli tunapaswa kupromote Kiswahili, lakini tunataka tukipromote Kiswahili kwa Kiingereza, sijui kama utanielewa. Tunatakiwa tukipromote Kiswahili kwa kutumia Kiingereza. Hiyo nadhani sio kama unanielewa vizuri. Ni kama namna ambavyo tunafundishwa, tunaelekezwa lugha zingine kwa Kiswahili, kama bana hili neno kwa Kiswahili ni hivi lakini kwa Kiingereza ni hivi. Na sisi tunatakiwa tuwapromote Kiswahili kuwafundisha wazungu kwamba hili neno kwa Kiingereza ni hivi lakini kwa Kiswahili ni hivi. Lakini kwa kuacha kuimba Kiingereza tutakuwa ngumu sana kupenetrate kwenye nyimbo za watu. Na umeona kama Harmonize anajitahidi, kuna ile kama Mosingo, si vitu gani gani, ni ngoma ambazo zinaweza kupenya international. Nadhani unanielewa vizuri. Malevo, leo tunaona element, kuna tukio la Mendez ana birthday pale, lakini pia hapa kuna issue ya Mario. Na umeweza kuavoid hapa, hii una maintain vipi huko na kule? Mimi nafanya kazi ya Mario kwa sababu nimelipwa kufanya hii kazi. Mwana bana, nimelipwa, lakini pia nimeamua kumsupport Mario. Mendez hajanilipa na ana shughuli yake, lakini nikimaliza kwa Mario nitaenda. Siwezi kuacha mkataba ambao nimesign huku nikaenda jela kwa sababu ya birthday ya Mendez. That is, labda Mendez angemrudishia Mario. Na hawaogopani kwamba wewe Mario ukitoa na Mbosso atatoa, kwa sababu kila mtu ataenda kupata mashabiki wake na Rayvanny atatoa. So lakini ndio maana nashauri kwamba lazima hawa wasanii tukubaliane, tuje tukae, tupikwe chungu kimoja, hapo itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuachiana magepu. Lakini kwa sasa hivi hilo bado halijafanikiwa, ndio maana umeona wanapandikiziana. Hata mimi mwenyewe nadhani next week nitaachia wimbo wangu mpya, nitaachia bila kujali nani anaachia, tutapambana huko huko YouTube. Kama nasema nitaachia. Eh? Hata kama Diamond atachia. Kwa sababu Diamond itakuwa niko naye, atakuwa ananiambia kabisa kama ndugu yangu hapa usiachie. Diamond niko naye kila siku, lakini tofauti na Diamond sioni kimburugutu yoyote ambaye anaweza kunizuia. Yeah. Yeah. Sawa. So, naomba nimalize hili mara moja. Tukiangalia level za international, kwa mujibu wa Nigeria wenyewe, wametuzidi bao Tanzania kwenye level international kwa sababu kuna raia wengi sana kule. Sawa. Wako wengi wa high bond. Diamond ni giant tiali Africa. Yeah. Unafikiri kitu gani ambacho kifanyike kwa wasanii kama kina Mario, kina Jemelo, kina Mbosso kwenye levels international? Ulivyokana Diamond experience na alivyokuadisia, embo hapo kidogo kitu ambacho nafikiri tutaweza kupenya kwa compete na West Africa kijumla. Mimi nadhani wa Nigeria kwanza kinchi wako wengi, kinchi. Lakini kinachotuponza sisi wa Tanzania kila siku nimekuwa nazungumza ni Kiswahili. Muona bana, Kiswahili kinatuponza sana. Wazungu wakisikia tunaimba Kiswahili wanasikia kama tunaimba kiruga tu, hagabodeshe keboda mboda deke tunumbodogolo segedogo magadaga, hawaelewi ni kitu gani kinachoimbwa. Ni kweli tunapaswa kupromote Kiswahili, lakini tunataka tukipromote Kiswahili kwa Kiingereza, sijui kama utanielewa. Tunatakiwa tukipromote Kiswahili kwa kutumia Kiingereza. Hiyo nadhani sio kama unanielewa vizuri. Ni kama namna ambavyo tunafundishwa, tunaelekezwa lugha zingine kwa Kiswahili, kama bana hili neno kwa Kiswahili ni hivi lakini kwa Kiingereza ni hivi. Na sisi tunatakiwa tuwapromote Kiswahili kuwafundisha wazungu kwamba hili neno kwa Kiingereza ni hivi lakini kwa Kiswahili ni hivi. Lakini kwa kuacha kuimba Kiingereza,
tutakuwa ngumu sana kupenetrate kwenye nyimbo za watu. Na umeona kama Harmonize anajitahidi, kuna ile kama Mosingo, si vitu gani gani, ni ngoma ambazo zinaweza kupenya international. Nadhani unanielewa vizuri. Okay, leo tunaona element kuna tukio la Mendez ya na birthday pale, lakini pia hapa kuna issue ya Mario. Na umeweza kuavoid hapa. Hii una maintain vipi huko na kule? Mimi nafanya kazi ya Mario kwa sababu nimelipwa kufanya hii kazi. Umeona bana, nimelipwa lakini pia nimeamua kumsupport Mario. Mendez hajanilipa na ana shughuli yake, lakini nikimaliza kwa Mario nitaenda. Siwezi kuacha mkataba ambao nimesign huku nikaenda jela kwa sababu ya birthday ya Mendez. That is labda Mendez angemrudishia Mario. Happy, nimefurahi kuona tumefanya jambo kubwa la kumsupport msanii mwenzetu sio bana Mario. Kwa kifupi ni kwamba kwa namna ambavyo anajituma anahitaji support kubwa kutoka kwa kila kiumbe ambacho kinaweza kumsupport. Anajituma, anafanya muziki mzuri, watu wanampenda. So kwenye nchi yetu tuondoe mfumo wa kutaka mmoja ashuke mwingine apande. Tujitahidi kupromoti watu wote. Tu hata na wasanii hata 30 ambao wako kwenye level ya juu ambao tunao tukawatuma kama nchi kama bana, sasa nendeni mkashambulie Nigeria na wakaijaza Nigeria. Muona bana. So nilikuwa niko na Diamond Platinum akaniambia Baba Levo support 100% show ya Mario, kuhakikisha anapata watu wa kutosha ili aweze kuwapata moyo wa kuendelea kufanya kazi nzuri. Yes. Kwa jinsi tunavyomtazama Mario, ni kijana wa namna gani na anaendelea kuwa wapi sasa? Mario ni mmoja kati ya wasanii ambao wana kipaji, wana talent kubwa na ana uwezo wa kufanya muziki tofauti tofauti. Anaweza kufanya muziki wenye utoto ndani yake. Nadhani nikizungumza utoto ndani yake, mnajua kuna muziki ambao mtu anafanya ili watu waimbe, wafurahi, na anaweza kaimba muziki wenye hisia ndani yake. Ndio maana ukisikia kama Miamo manini ambao anagusa ndani, na anaweza kufanya muziki kufanya watu wa bang, watu waruke, watu wacheze, watu yani ki happen. So kwa upande wangu mimi naona ni mtu ambaye ame ni full package Mario. Sikiliza ile interview ambayo Mario alifanya pale kwenye video. Mimi nilikuwa niko kwenye media pia, sasa sijui swali gani ambalo aliulizwa. Kuna swali ambalo aliulizwa na akajibu kwa kuna ngoma ambayo alifanya na Diamond. Yes, mimi naijua ni ngoma amefanya na Diamond, amefanya mbele yangu, nimeona na naijua na ni wimbo mzuri sana. Yes. Unaizungumziaje mpaka sasa hivi tumesikia? Mamjaisikia kwa sababu na hawajaiachia. Sasa mimi niko ngoma sio yangu, mimi nitajuaje wao hawajaachia. Lakini hapa katikati Marioni kama kuna watu wanataka kumuingiza chaka la kutaka kuingia kwenye mtafalu, kuna Diamond Platinum, lakini naona amestuka. Amerudi chini na ameniambia wazi na mrespect kama program, na ndio maana umeona paka na mimi niko hapa. Ningekuwa na chuki yoyote na Diamond ningemwachia mabango yake mimi nikaendelea mambo mengine. Bana hata sasa hivi amenipa muone, hii ni all access, naweza kuingia popote. Una basio VIP, hii ni all access, naweza kuingia mpaka sema anabadilisha boxa zake nione box. Okay sawa bana. Baba Levo, rifaa kwenye interview moja alifanya Mario na blogger moja mkubwa sana Tanzania. Alizungumza jinsi gani ambavyo Diamond anamuinspire ili si kimuziki hata vile kibiashara. Ile interview alofanya Mario ilikuwa yote zile kauli zote kwamba maybe atafuta beef au atafuta post. Nafikiri unaweza kusikiliza ile Mario. Yes, yeah. Sawa kwa msanii kumaliza beef kwa kwa Nigeria pia ata interview za David Juskati wakati anajaribu ku promote album yake. Aliwazungumzia kwa mazuri wakina Bana Boy, wakina Asake mbalimbali na pia alizungumza kwa Tanzania. Anachokifanya Mario ni sawa ku clear beef na kumaliza kama hahitaji kuwa na ugomvi. Kwa upande wangu mimi, kwanza Mario hiyo beef asingeiweza. Beef na mtu kama Diamond Platinum ni beef ambayo inakukausha kila kitu. Inakukausha kifedha, inakukausha ki material, inakukausha kimashabiki. Kwa hiyo unajikuta umeingia kwenye vita ambayo itakumaliza. Kwa sababu Diamond Platinum ni mtu ambaye tayari ameshawekeza nguvu kubwa kwenye industry. Ana mtaji wa kutosha na vitu kama hivyo. Angalia waliojaribu kuenda naye battle to battle. Waliishiwa. Mwanadamu nzuri. Kuna mmoja alienda naye Diamond, akienda Mwanza yeye anaenda Dodoma. Diamond akienda Dodoma yeye anaenda Mwanza, na kila kitu mwisho wa siku alisema anaumwa. Aliishiwa hela. Kwa hiyo iko hivyo. So mimi napenda kuona Diamond, Mario, Harmonize, Rayvanny wanafanya kazi kwa pamoja, wanakuwa wote kwa pamoja ili tuweze kupata timu nzuri ya kuweza kupambana huko mbele. Mwanadamu nzuri. Lakini hii kusema kwamba tumshushe Diamond apande Mario au tumshushe Mario apande Harmonize, tumshushe Harmonize apande Rayvanny, hiyo mimi kwa sasa hivi siitaki. Lakini kama mtu akitaka kumshusha ndugu yangu Diamond Platinum
kabla hajamshusha atakuwa ashashusha roho yangu, nafsi na kila kitu changu. Yes. Tukiana Nigeria usanii wao wanapiana space kidogo kwa chia ngoma. Ukiona hasa kimetangaza kutoa ngoma basi katika Majo Boy katika kutoa ngoma tarehe 12 hataweza kufanya hivyo. Kibongo bongo hasa Mario jana alizungumzia Mbosso kutoa ngoma kati ya Mario ametangaza kutoa ngoma EP yake. Alikadhalika leo Rivani pia ametoa ngoma siku leo. Ngoma karibia mbili hivi amefanya WWE by the way na Harmonize pia. Izani kama wasanii wenyewe wanajitengenezea uhasama kwa sababu hakuna uhasama wote ndugu yangu. Sema wewe tu mwandishi wa habari unapenda sana kuongea. Hakuna uhasama wote. Sikia nikwambie kwa sasa hivi bado hatujakaa as a team. Yaani bado wasanii wa Bongo Flava hawakai pamoja. Ni kila mtu anafanya vile ambavyo anaona yeye kutetea sanaa yake, kutetea ugali wake. Lakini hapo mbeleni tutakapokuja kukaa kwa pamoja, kukaa kama kikundi kimoja, itakuwa ni rahisi zaidi kuweza hilo la kwa sababu unaachia Mario basi kwa ngoni kwa chie gap na kila kitu. Kwa sababu mko as a team. Kwa sasa hivi kila mtu anaupigania mkataba.